mwanzo kutanguliza mimi ila ni rahisi, lakini mfano ni mtumishi na nimesimama mahali kama hapa kufuata amri ya wazee wangu Diwani Said Muhammad na Said Hassan na Said Abdulswamad, ili nipate kueleza kidogo kuhusu Baitu Maul Ahbab. Wengine wanasikia Baitu Maul Ahbab ni kitu gani? Hichi ni chama kimeungwa kuendesha kwaika mbele, na jina lenyewe ni Baitu Maul Ahbab, ni mkusanyiko wa watu wanaopendana, na inao malengo mingi sana ya kufanya. Waweza kuwaza pengine kuona hawa Baitu Maul Ahbab kazi yao kusoma maulidi tu, na sisi kazi yetu hatusomi maulidi. Twasoma maulidi na twampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na twafanya harakati nyingine, harakati zilizokuwa nyingi ambao kwamba zajulikana na nyingine tuzifanya kwa kisiri. Masikitiko makubwa tuliokuwa nayo ni kuwa hatutaki kupendana, hatutaki kusikizana, hatutaki kuelewana. Sisi tumeweka jambo hili tulipoona watu kila mtu waendana naye, huyu uwe na mpango wake, uwe na mpango wake, uwe na mpango wake. Tukachukua rai kwa wanazuoni wetu na walimu zetu na mashehe zetu, ndio wakatupa rai kama hii, tuweke chama ambao kwamba kitatukutanisha sote, mwalimu, mwanafunzi, mfanyabiashara, daktari, mwanachuoni, mufti, mpelekaji gari. Almuhimu tu mtu huyu awe ni mtu wa twaliha. Sasa sikitiko kubwa ni kuwa hatutaki kuungana. Jamaa hapa Nairobi wanalalamika sana, tumekipana hususa mwalimu wamekimbia katika majuma, na wazee pia wamekimbia katika majuma, na sisi hii majuma tumeweka kwa sababu yenu, sisi watumishi, lakini sababu yenu. Na tutaona tuna hasara kubwa ikiwa hatui kitu kimoja. Tukiwa mbalimbali ndio Uislamu wamalizika, tukiwa mbalimbali ndio twaliha yamalizika. Sasa tumeundwa zama ambako maripoti imepata juzi na jana, kumeundwa chama kiko hapa Nairobi, kimekuja mpaka Mombasa. Chama hicho ni kumaliza twaliha na kumaliza misikiti na madrasa, mpaka mwisho umekuwa watu wamewafanya training, wamewabatiza katika misikiti. Wasema watu hawa ndio wenye kuwapiga mashaikh wa twaliha. Waulizi walipofanya tizi au training ya pita katika msikiti, mna lengo gani? Wasema lengo kuja tuwapige mashaikh wakati wanapohutubu mashaikh wa twaliha. Kuna uzama ambao kwamba zimejaa kupeleka mpaka watu Somalia, tumehesabu zaidi ya watu 4,000 kwa sababu wako kwa kule Somalia kujiunga na Shibabu ili wale wamalize twaliha. Sisi watu twaliha bado tumeketi nyuma, tumelala. Walimu kwa walimu wagombani, mashehe kwa mashehe wagombani, watu kwa watu wagombani, wao wapenda. Tufanye bidii jamaa, tuungane tuwe kitu kimoja, ili adui asipate kutumaliza. Na lingine ambao kwamba tunalo sikitiko kubwa sana ni hizi madarasa zetu na misikiti yetu. Kila siku tunapata ripoti ya kuwa msikiti fulani umepokonywa, msikiti fulani umekuwa wa twaliha, kisha umeingia kwa mawahabi. Msikiti kadhaa umekuwa wa twaliha, umeingia kwa mawahabi. Ile imamu kusomesha kuswalisha pahali kwenye msikiti miaka 10, miaka 15, 20, leo kutokea mwanafunzi kumwambia ule imamu wewe hufai, au madrasa yaendelea miaka na miaka, kutokea mtu wakati wakasema ule imamu hafai. Sasa suluhisho liko wapi? Suluhisho lako utalipata hapo kuhudhuria katika vikao vya majma. Iko rai ambayo kwamba imepitishwa katika majma ya kuhifadhi
za madrasa, ukiwa una msikiti umeongea, una msikiti umeusimamia, una madrasa umeijenga, una madrasa umeisimamia, usikae peke yako. Wewe uko peke yako, uko na ndugu zako wanaokupenda, nao ni majmaa ul ahbab. Ikiwa ni mtu wa Nairobi, muone rais wa majmaa ul ahbab, tuko naye naye na Sayyida Kusoma, nimependa sana Sayyid Hassan, tuko naye yule ndio mfawidhi wetu katika Nairobi. Ukiwa na matatizo, wataka kuungana na majmaa ul ahbab na harakati za majmaa ul ahbab, muone Sayyid Hassan na tuko na Sayyida Kusoma. Ukiwa huko upande wa Mombasa, tuko na chairman wetu kwa rais yuko Mombasa na amehudhuria leo katika ngome kama haya, naye ni Sheikh Said Aryan. Napenda naye pia asimame. Na tunao watu pia wa nchi za nje, tunao watu kutoka Kampala, kwamba wa Uganda, mgeni wetu anahudhuria naye ni msimamizi wa majmaa ul ahbab huko Uganda. Na tunao wengine walioko Mwanza, ambao kwamba Mwanza tuna harakati kubwa, tumenunua ardhi tujenga msikiti. Tunao redio pia ambao kwamba iko sehemu za Mwanza, imefunguliwa ya majmaa ul ahbab. Alhasil, majmaa ul ahbab inatumikia Uislamu, lakini tunawataka nyinyi mtuunge, na tunataka rai zenu, na tunataka nguvu zenu. Mwakani tumesikia kuna maulidi kama haya, na mwakani tumesikia kuna harakati kubwa zaidi kushinda hizi. La mwisho, nimependa kutoa kalimatu shukri kwa wale waliohudhuria wote katika mkadima wao ya Alama Sharifu, kwa kwamba yeye mwenyewe hafai kwa ushukrani, sababu mwenyewe hafai ushukrani mbalimbali, lakini sisi na mshirika wa Mungu tunashukrani. Na wengine ni wageni tulikutana nao sehemu za Malindi, na mwenyewe yangu sijalie